Can I leave the mana hamalini? Okay, sure. Oh, una rinse rinse vibando when the night shift. Hey, night shift 10? Hey, siku hivyo nwako. Maybe asa umezidi. Nimezidi, sasa. Si hata wepi unachichingi na umo sponyo wako. Stanley Omondi Jakambodi! Mimi nachichingi for convenience. And I'm doing it as an economic activity. Yako nefanya for leisure. Cheating is cheating. Cheating yako is a waste of sin. Bila uma sponyo, rente nyumba ingekuwa inalipwaje? Caesar, the things that are Caesar's, and unto God, the things that are God's. Matthew chapter 22, verse 20. Find your way to verse 22. King James Vasud. Hey, Jackie bro, manze, this story to lishongele. Manze, manze, kitu gani? Na mimi si ndugu yako. Mimi ni caretaker. Na nataka rent. Kiateka. Yes, Siro. Situpe tumotai. Siwezi. Nyinyi ni kama coaches wa Manchester United. The more time unapewa, the more unapiga chini. Bro, situleza piga deal. Kujichocho hapa joni kuzi tu Ugali nyama teibash na mapati tu Uwe nani au nani room joni wazi Na ukikam kuwa ready Doze na one eye Juu naeza talk kwa kiyuga ima guy Sindo wash wash leta mali chap chap juu
Sasa mtu wezi enda chua. Yaka, ambio mse kitambo, nilikuanga mnuma. Lapini hizi ipa hostel, tukaziza hose. Nikarifumu, hadi kuna wakati nilokotea madheki baby. Nikamudishia, lakini baki mnita theki. Yes. Me still insist is Yvonne. Uh-huh, Yvonne si mwizi. Excuse me, ulijua Yvonne si mwizi? Baby, si ni jirani yetu. Najua ni jirani yetu, wewe, unajua Yvonne si mwizi? Vile nilijua yeye ni jirani yetu. Ndio vile nilijua yeye si mwizi. Oh, babe, mimi hata karakta yangu hata moja haujui. Najua. Gani? Morada. Kama Yvonne si mwizi, basi mimi si. Sana mimi si. Mrembo. Oh, unasema mimi si mrembo? Si, tulia. Nasema wewe ni mrembo, simaanishi wewe si mrembo. Sikizeni. We are in the middle of a crisis hapa. Tutafute vile tupata huyo mwizi ametuibia. And some of us tuache kuwa dramatic. Oh, so I'm dramatic. Wow. Instead of me kuhama, let me just use it to buy things around here. Mm-hmm. Mm. That will be too much on you. Sana, ay, too much. Guys, you're my friends. And most of all, I care for Buzi. Hey! Moja, hatutaki unge kwa mburi yetu. Kabisa ishu ni kidogo, tutai sort. Plus ukihama, I'll get a place ni kuje ni chill. Hey! If Buzi insists, then that's no problem, eh? Hapa lazima utapata keja. Mimi naamini hii floti. Ipi? Yes. Ah, ni aje? Poa sana. Eh, wewe ndio kiateka? Eh, mimi ndio kiateka. Eh, nyumba ni how much? Nyumba hapa ni 120,000. Hey! 120,000? Yes, nyumba. Hii nyumba nyumba nataka kudemo na 120,000. Kwani ni demo unaniuzia ama ni nyumba? Hapana, nyumba ni spacious. Spacious gani? Spacious. Na hapa nje kuna space na kuna maintenance wa pesa. Iko na parking. Eh. Na online suite. Bana sitaki parking na sitaki hiyo suite. Mimi nataka nyumba. Nataka kwenda na hiyo nyumba yako bana. Wewe hata huu ni mwizi bana. Usikiateka bana. Maija kuo bana. Cheki umeza kusema choo na bafu iko kando. Sema choo na bafu iko kando muite. Kena kuja. Eh. Tena choo na bafu iko kando. Choo kwani wewe nimekwambia nimekuja kupupu hapa na kuoga bana. Nimekuja kutafuta nyumba. Nimekwambia huu ni mwizi bana. Wewe tuende bana. Maija kuo. Mama manya alikuwa alo hata Nairobi kae maana kiaki. Nyumba hapo mkitafuta nyumba wapi? Kujeni nionyeshe nyingine hapa ya 30,000. Eh, ni kwa mimi ndio kiateka bana. Hivi jamani kama kuna ma connection hii area. Hii ni nyumba ama hii ni corridor? Turia, ukiweka kiti yako pale, weke gas hapa. Kitanda utaweka hapa. Pili umeweka pale. Kisho ikuwe imeangalia na huku. Okay, ataka ni mishensi sana. Na wewe pia simu nilikwambia utafute tu keja ya maana. Tuka hapa wewe pia. Oh, endo na keja. Eh, nyumba ni how much? Hapo kwanza tuone. Nionye nyumba ni how much? Keja ni 50,000 man. Kwenda huko mabati 50,000 kwani hiyo ni nini? Karibuni, karibuni. Mnaona nyumba yenye ni safi. Nyumba ndio hii, very special. Wow, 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 wow. Alafu hapo maji hayapoteangi, stima haipotei, na stima iko ni ya token, na wifi iko very strong. Unaingia Instagram wakati unataka kutosa wa Kenya.
Na nikuulize pesa rent unatuma wapi? Ah, usijali. Pesa ya rent unatuma kwa simu yangu 10k peke yake. Ngoja. Uko mchukua ngi deposit? Ah, unajua uchumi ni mbaya. Ngoja kidogo kidogo. Hello Abdalla. Eh, hey, nyumba ni hiyo moja. Eh, hey, hiyo moja. Ah, kuja uone. Eh. Chakabudi bana, hili litaenda. Sasa ulipe before iishe. Sio tu niko na mtu nane peke yake. Hello Hamisa. Ah, njoo uone nyumba. Eh, hey, nyumba ni ile moja. Hamisa. Eh. Chakabudi, chakabudi fanya hivi. Hey. Itisha mzae. Baba ananga pesa bwana. Made, made, made. Eh, mama pa amesota hata kuliko mzae. Eh. Anko, anko eh. Mara sio anko yangu ni baba yako. Sasa ndalipa hiyo tuke. Sasa no bwana my bro. No, relax, relax bro. I got this. Yo my guy, I'm your guy, okay? Haya, haya. Namba ya M-Pesa inatumwa wapi? Ah, unatuma tu hapa. Ehe. 07 22 22 22 22. Haya, ndio hiyo imeingia. Sasa wacha niende kifunguo na agreement msign. Sawa sawa. Haya, ngoja ni tu hapo kidogo tu. Haya. Bwana, sasa hii mjinga inaitwa Kennedy akiana ngoa imetuma 8000 shillings. Na nikiangalia hapa Star Noah ameniambia niwape 5000 shillings. Mimi nichukue 2000. Na ile kateka nyingine niipatie 1000 shillings. Sawa sawa. Ngoja. Aje amesema? Amesema niwape 5000 shillings. Mimi 2000 shillings. Ile kateka nyingine 1000 shillings. Sawa sawa. Na before nisahau. Musisahau kukuje zile vitu zenu. Za nyumba za nyambazo mulificha kwa nyumba yangu. Sawa sawa. Huwezi sahau. Na huyu Kennedy. Mkosoa hata rudi. Hata wai rudi kwa hiyo nyumba. Na akirudi? Tutasema zile vitu zilibiwa tulizitoa kwa Yvonne, alafu tulimsamehe. Nyinyi ni wale wabaya. Inafani mwache kusoyana na nyinyi. Wacha nitoke hapa kwa sababu naona mtanimaliza sana yawa. Mkiateka. Yes, siro. Ah, ngoja. Sasa unacheki. Hiyo 5000 mimi nitawawekea. Ah, iko hivyo. Jakamudi, jakamudi bana. We have been here for 2 hours. That madam said that she's bringing the contracts na jaleta. Ah, so relax. Suko na namba yake. Just call her. Nipe hapa namba yake. Wi. Ah! Bana Jakamudi aingia, aingii. Tena jaribu tena. Hey! Hey! Jakamudi. Kelele mia nini? We have been washed bana, we have been washed. Washed na nani? Bana ule ule madam bana amezima simu. Ah, sasa relax moja. Ni relax aje. Mimi relax aje. Hakuna shida kwe. What? Hakuna shida, hakuna shida tutaongea. What? Ekaje ndio mimi kuna kelele ba. Ni sawa, ni sawa. Nitakupigia, nitakupigia, nitakupigia. Nini? Kuna madam hapa aliniambia ati nilipe 10k ya rent, akasema ananipea nyumba na ametoroka. Madam mungani kijana. Caretaker wa hiploti. Caretaker wa hiploti ni mimi. Mimi ndio the lead caretaker wa hiploti. Nasema. Alikuwa amevaa black. Uibuya black na nani? Unajua Kiswahili. Oh, kijana, kijana unaanza kunialibia time. Mimi ni mtu niko na kazi mingi. Ni nini kijana? Nasema. Nimeibia. Hapana, usininulie sauti. Usininulie sauti unasikia? Mandamu mgani hapa kukua na mandamu unamjua huyu? Umekuja na yeye? Nisikize, tunisikize. Alikuwa anaongea kikonja, anasema ati jameni, jameni nyumba jameni, jameni. Kijana, kijana, kijana nitakupiga kofi. Tokeni hapa ama nitaweke ama niwekie polisi. Niwekie polisi saa hii. Vijana kama hawa nawajua nyinyi. Tokeni hapa. Sasa tokeni. Ndio unapigia tu. Na msirudi hapa. Msirudi hapa. Nitawachapa nyinyi. Nonsense. Namjua sipendi jokes. Vijana kama nyinyi nawajua. Nonsense. Ni somo mali kiliabacha na hiki anaishi na ngulu mbingi sana. Mtu muombeza nazi ya hii na mama yako ima lend muidhimu kaya imbeza muka utusumbwa. Nonsense. Sipendi ulinga mimi.
tena na stano na kama. Sahi. Sahi. Kanye ni hivi plan B. Sahi. I'm not going to be able to do it, bro. That is his own problem. Hey, Buddha. You think I'm not? Maybe I'm not saying. I'm not going to kill a kid. But I'm not believing you guys. I'm not in Islam. Hey! Nobody should stop Busi. Can I relax? Since they're gonna have a police. Police is gonna arrive. Let the police do their own thing. Let me do my own thing, eh? They can tie Skele here, but not Busi. Siru, you play the quiet. Chunya chuerba. My heart is leaking. Hey, Jackie, eh? Wagonge, eh? Atutaki usenge. Spray is on bende. Eh? Wajosi ndio longrende longrende. And you don't teach me how to do my job. I'll break your second arm. Twende kwa watu. Wako wapi hao watu bana? Wako wapi hao watu? Wako wapi? Wako pale. Au! Ini ICU, laini moja. Eh. Wako wapi? Sio ni mtu hapa. Ndio huyu, kwanza ndio huyu. Ni huyu? Unaniletea mwalimu? Au! Ah, mnaona ni anza gani? Kanao pay ICU na mortuary. ICU na mortuary. Na mortuary. Wakina nani hapo hapo kuna pombe? Ah, kila mtu ekata mlako juu. Ekata mlako juu. Amuona. Eh, mimi nilikuwa nataka kuwashukuru kufika hapa leo. Eh, first of all nataka kuambia huyu ndio ICU na huyu ndio mochari. Otherwise sina mengi ya kusema.